Na huyu mwenye amesimama hapa ndiye kiongozi wetu hapa wa Central. Lakini wanasema jambo moja. Wanasema wanasikia maneno pia na tumbo. Sasa ukitoka ukitoka waone kidogo. Kwa hivyo bwana karibu bwana secretary alafu pepo. Ah wana mgore mpo. Mgore mpo. Nachukua nafasi hii kumkaribisha mheshimiwa Kalonzo Musyoka, mheshimiwa Eugene Wamalwa, karibuni sana katika kaunti ya Migori. Hapa ndio the backup ya baba Raila Amolo Odinga. Na nawaambia na nimeshawaambia watu wa Rongo, nimewaambia watu wa Wendo. Kalonzo Musyoka, ile mshikamano umekuwa nao na ndugu yetu baba yetu Raila Amolo Odinga, hii jamii imejua. Nataka nikwambie kwamba hii jamii imejua. Kwa hivyo weka huru jinsi viongozi wa vijana wameongea. Nataka nikwambie kwamba hapa ni nyumbani kwako. Hakuna atakayekutisha. Wewe ongea kama mtoto wa nyumbani. Mheshimiwa Ben. Haya. Haya. Migori oye. Kwa heshima Your Excellency Kalonzo Steve Musyoka ambaye ni ndugu ya Raila na wamefuatana kwa muda mrefu, tunakukaribisha hapa jinsi ile wewe pia unakaribishanga baba akikuja Ukambani. Nataka nikushukuru sana kwa kusimama na sisi. Tukaona mheshimiwa Eugene Wamalwa ambaye ni rafiki ya Uhuru Muigai mwenyewe, na tunashukuru sana Wamalwa. Hapa ni Ingo. Waloyo kwa hapa wengi. So usiende bali, hata kuna mluya moja naitwa Atina kwa hapa ni mluya kamili. Atina kuja hapa useme kiloya kidogo alafu tuendelee kuja. Kuja useme kiloya ndio hizi najua waloyo wako hapa. Donga tamu na Atina. Donga tamu na Atina. Atina kuja hapa kusema kiloya. Wakina wazi. Nimefurahi. Asante sana Manfino. Kwa heshima, tumeona wageni waheshimiwa, mama seneta, mama Mudama, tumekuwa na wewe pale kwa matanga na gavana wetu, tukakimbia mbele. Uliona ile mbio mheshimiwa Chila ametoa naye ya kukaribisha. Lakini mheshimiwa Kalonzo, kabla sijaongea, nimejua tuko na majority leader kutoka Ukambani, na ako na karembo pale yake Mungu 0730. Niapeni. Hebu simama juu mrembo, watu waone wewe ni mheshimiwa mdogo, na chukua zile seven yake. Mata wadongo kutoka dogo. Wadongo kutoka dogo. Lakini usiseme kwa nguvu, Manfino ni mtu ya Mungu. Kabla tujafika huko majority, can you say something on behalf of the county assembly from your place to this place? Alafu nimalize. Asanteni sana. Amjambo. Mpewe waipa waipa. Asante. Kwa jina ni Munyoki Mwizi, majority leader Kitui County Assembly. Tumewaletea Stephen Kalonzo Musyoka. Mumpokee kama mtoto wenu. Tusaidiane kukomboa nchi yetu ya Kenya. Asante sana. Kuna heshima wenzangu hapa, mnaweza fanya tu hili wale tumekuja nao kutoka Kitui. Asanteni sana. Murembo public debate. Amjambo watu wa Migori. Waipa waipa waipa. Waipa waipa waipa. Kwa majina naitwa mheshimiwa Zora kutoka kule Machakos, na kule tumesema warembo na Kalonzo tuko nyuma ya Azimio. Mungu awabariki. Kuwa na heshima na sisi. Ngoja. Ngoja kuwa na heshima na sisi bwana. Kuwa na heshima. No, kuwa na heshima. Umejua president akiwa hapa mbele kelele. Mwezi haya nyamazeni, nyamazeni. Ah, wewe mwana utie. Haya imeisha vin. Haya. Migori yeye. Migori yeye. Joka nyanam. Untie. Kuna neno kaja dunka lozo biro.